pale nyuma tulikuwa na madeni mengi. Nchi nyingi ya bara la Afrika zimeingia katika mtaro ya madeni. Na ilikuwa inabidi sisi tupange mambo ndio Kenya isiingie katika mtego ambao ungewaumiza wa Kenya, mahali ambapo madeni yetu ingetuzidi na Kenya iwekwe katika mnada. Na sababu hiyo mimi natangazia nyinyi sasa kwamba tumepangana, tumetafuta marafiki, tumepanga mambo ya uchumi, na sasa uchumi wa taifa letu la Kenya iko thabiti, iko imara, tutalipa madeni yetu yote na Kenya itasonga mbele.